Mtazamaji, Rais William Samoei Ruto ameweza kupata pigo baada ya kikosi cha ulinda usalama hapa nchini cha KDF ambacho kazi yao ni kuweza kulinda mipaka ya hapa nchini kuweza kukataa ombi lake Rais William Samoei Ruto kwamba mnamo siku ya Alhamisi tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2023 waweze kujitokeza kwa wingi jijini Nairobi ili kuja kutawanya mkutano wake Raila Odinga. Odinga aliweza kuambia wafuasi wake kwamba mnamo siku ya Alhamisi atakuwa na mkutano upande wa Nairobi, na nikiweza kunukuu chapisho lake ambalo aliweza kuweka mitandao ya kijamii, aliweza kusema kwamba tomorrow starting at 9 AM we shall be at Ufungamano Hall for a multi-sectoral leaders meeting hosted by civil society to discuss important issues affecting our nation. Kwa hivyo matamanio ya Rais William Samoei Ruto yalikuwa kwamba kikosi hicho kiweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutawanya mkutano wa Odinga na kuweza kumwangaisha ili mali pamoja na maandamano tena yasije yakashuhudiwa jijini Nairobi baada ya Odinga kuweza tupilia mbali maandamano ambayo yalikuwa hapa nchini kwa wiki mbili. Odinga aliweza kuomba wafuasi wake kuweza kujitokeza kwa wingi mnamo siku ya Jumapili upande wa Kamkunji ndani ya Kibra, kipindi ambapo watakuwa wanafanya mkutano na wafuasi wake wa muungano wa Azimio moja wa Kenya.